Nataka nikwambie, wakati mwingine milango inaweza kufunga au magumu yanaweza yakatokea mbele yako kwa sababu yako. Kwa sababu umekusudia kufanya vitu vikubwa, lakini magumu yakatokea, ukakutana na vikwazo, lakini vikwazo vinaweza vikatokea, ugumu unaweza katokea, ukaona sasa hapa hii itafanyaje? Unapokutana na ugumu, unapokutana na vikwazo, unapoona wakati yani kuna vitu kama ukuta, unapoona kama yani kama yani malango yamefungwa, ukuta ndefu kama za Yeriko, nataka nikuambie kwamba ukishikamana na Mungu, Mungu akikushika mkono atakusaidia. Amen. Nataka nikuambie kwamba tujifunze kwamba ukishikamana na Mungu, Mungu huwa anawavusha. Hata kama kuta zimejengwa zinakuzuia, hata kama wamepatana kukuzuia, nataka nikuambie shikamana na Mungu anakuvusha. Amen. Shikamana na Mungu anakusaidia. Nataka tusome Joshua 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Joshua 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Joshua 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Akasema hivi, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyeingia, hakuna mtu aliyetoka wala aliye, hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Joshua, tazama, nimeutia Yeriko mkononi mwako na mfalme wake na mashujaa wake, nani mtazunguka mji huu. Imetosha kwa ule mtaendelea kusoma mwingine. Kwa hiyo hapa wakati wanasafiri wakafika mahali wakakutana na Yeriko imejengwa. Yeriko, ndani ya Yeriko kulikuwa na utajiri mwingi. Kulikuwa na madini mengi. Kulikuwa na dhahabu. Kulikuwa na utajiri mwingi ndani ya Yeriko. Wakasema hao watu, tunaweka zuio, tunaweka kikwazo, tunaweka ukuta, hakuna atakaye ingie. Badala yake watazunguka na kwenda kwa njia nyingine, lakini ndani hakuna atakaye ingia. Wakati mwingine mazingira yanaweza kuwa magumu yakawa kama kuta wa Yeriko kwako. Hali ya uchumi ikawa kama kuta wa Yeriko kwako. Hali ya maisha yako ikawa kama kuta wa Yeriko kwako. Hali ya afya yako ikawa kama kuta wa Yeriko kwako. Hali ya ndoa yako, familia yako ikawa kuta wa Yeriko kwako. Hali ya uchumi ikawa kuta wa Yeriko kwako. Lakini neno la Bwana likasema, na ugumu ule uliwekwa maksudi. Na wakati mwingine unaweza kawekewa vikwazo vya maksudi. Sikiliza ujumbe huu. Wakati mwingine unaweza kukutana na vitu vigumu, unaweza kukutana na hali ngumu, kwa sababu anajua huyo mtu atakapovuka tu eneo hili, mafanikio yake yatakuwa sio ya kawaida. Hila zinaweza kuwekwa, kuta zinaweza kuwekwa kwa wanadamu wenye hila, kuta zinaweza kuwekwa kwa kupitia nguvu za giza, kuta zinaweza kuwekwa kwa mazingira ya namna yoyote ile. Kuta zinaweza kuwekwa zikakupa hofu, zikakupa woga, zikakupa kukata tamaa. Lakini nataka nikwambie kwamba ukuta uliwekwa kwa Yeriko kwa ajili ya Israeli. Na ukuta unaweza kawekwa kwa ajili yako. Ukuta unaweza kawekwa kwa ajili yako. Vikwazo vinaweza kuwekwa kwa ajili ya. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna wakati unafika, Mungu akikushika mkono, Mungu akisikupa ujumbe wa neno lake, ukasikiliza ujumbe wa nabii vizuri, ukasikiliza ujumbe mtumishi wa Mungu vizuri, hakuna ukuta ambaye utabaki salama kwako. Nataka nikwambie, na huu wakati Mungu anamimina nguvu sio kawaida kwa kanisa lake. Amen. Hakuna ukuta wa Yeriko ambaye utaweza kusalimu utaendelea kusalimika tena. Hakuna ukuta ambaye utaendelea kuwepo mbele yako tena. Na ninatamka kuanzia leo hii, kila ukuta uliowekwa mbele yako, ninatamka na ukavunjike katika jina la Yesu. Na ukaanguke chini katika jina la Yesu. Kila vikwazo uliowekewa na vikaanguke chini katika eneo lako lolote ile. Mungu anamtangazia Joshua, ukuta uko mbele na uona. Akamwambia Joshua, ukuta ule uona umewekwa kwa ajili yenu. Na ni mkubwa kweli. Ulivyowekwa kwa ajili yenu, nataka nikwambie kwamba huu mji wa Yeriko nimeshautia mikononi mwako. Nimeshamtia na mfano wake mikononi mwako. Nimeshatia na mashujaa wake mikononi mwako. Nimeshatia na utajiri wote mikononi mwako. Nimeshatia na mafanikio yote mikononi mwako. Anaambiwa wakati bado anauona ukuta. Na Mungu anasema na wewe leo, wakati bado na
anakabiliana na hilo tatizo. Wakati bado anakabiliana na hilo vikwazo. Lakini anatamka mwanzo kabisa. Mungu huwa anatangaza mwisho. Huwa anatangaza mwisho tangu mwanzo. Na anakuambia ule ukuta unaoona, ugumu unaoona, anasema kwamba ameikabili, amekukabidhi Yeriko mikononi mwako. Amekabidhi utajiri wote mikononi mwako. Amekabidhi ushindi mikononi mwako. Na ndio maana hutangaza ushindi kabla. Nitazame mikono yako. Nataka nikwambie kile ulichokuwa unakiona ni kikwazo kigumu na kiwezekani. Ukuta wa Yeriko naambiwa ulikuwa ni ukuta, ni ukuta mpana na mbe gari linaweza likapita juu yake. Lakini uliangushwa kwa nguvu ya Mungu kupitia neno. Mungu alitoa maelekezo kwa mtumishi wake. Kama ambavyo amenipa maelekezo nikwambie wewe kwamba ukuta wa aina yoyote mbele yako unaanguka. Na tamko ukuta wa aina yoyote mbele yako unaanguka. Kikwazo cha namna yote kinaondoka. Ukikwazo cha uchumi cha uchumi kinaondoka. Vikwazo vya uchumi vinaondoka. Vikwazo vya afya yako vinaondoka. Vikwazo vya aina yoyote unayovichua. Kimoja cha pili cha tatu cha nne cha tano cha kumi cha 20 cha 50 cha 100 vyote vinaondoka. Iliyejipanga kama tofali juu ya tofali. Na zege kamiminiwa siku na mchana. Na ukambiwa ni miaka mingi sana. Imenyeshewa mvua na kuambia haijalishi miaka. Unaanguka ukuta wa Yeriko. Haijalishi miaka. Unaanguka ukuta wa Yeriko. Haijalishi ni miaka mingapi. Haijalishi upana wake ni mingapi. Haijalishi kuna maadui. Wale ambao walikuwa wanatembea walinzi kwenye ukuta juu. Wakiwacheka wanaweza wakiwambia. Ukuta wata kama mtaimba mtozunguka kwa nyimbo gari. Mtapiga tarumbeta gari. Hautakaa nguke. Waliamini simenti waliyetumia, waliamini simenti waliyetumia, waliamini matofali na mawe waliyotumia, waliamini kabisa ufundi waliyetumia wale mainjinia kujenga. Lakini wakati ukifika wa Mungu kukugusha, ukuta wa Yeriko unabomolewa tu. Ukuta vikwazo unabomolewa tu. Kila kilichokuzuia kinabomolewa tu. Na utavuka, milima yote itaondoshwa. Wema wa Bwana hautaondoka katika maisha yako. Na wema wa Bwana ndio unayekuvusha. Wema wa Bwana ndio unayekuvusha. Ndio unayekufanikisha. Haleluya. Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu ambacho kilichosha watu kama walishikwa mikono na marafiki zao. Shikwa mkono na Bwana kuanzia leo. Amen. Sio shangazi yako wala mjomba wako. Akikusaidia kitu na kuimbia kila siku. Unajua pasipo mimi wewe usingekuwa hivi wewe. Pasipo mimi usingekuwa hivi wewe. Nakwambia leo tunasema kama singekuwa Bwana majeshi kunivusha nisingekuwa hivi. Leo tunaomba utukufu Bwana majeshi. Ametukusha yeye Bwana majeshi. Anavusha kanisa lake Bwana majeshi. Anavusha tumishi wake Bwana majeshi. Anavusha familia zetu Bwana majeshi. Anavusha, anavusha taifa letu juu juu chini. Katika Afrika na katika mataifa katika nchi. Amen. Tulishikamana na wanadamu. Na wanadamu walivyosogea walikupa kuchanganyikiwa. Walikupa kuchanganyikiwa. Ndio maana unaambiwa mtegemee mwanadamu amelaaniwa. Atakuwa kama fukara nyikani. Na ndio maana ulikuwa unatazama kila upande huoni kinachotokea kizuri. Lakini kuanzia leo umesikia ujumbe huu. Mungu anakufungulia milango, anakuvusha. Milango ya chuma ya shaba inabomolewa, kuta zinabomolewa, ukuta wa Yeriko unabomolewa. Mungu anakuvusha. Simama na Bwana. Utaona ulivyobarikiwa. Utaona baraka kumcha Mungu. Utaona faida ya wokovu. Utaona faida kufanya kazi ukiwa umeshikamana na nani? Na Bwana. Mtumishi wa Mungu sikilize. Shikamana na Mungu. Shikamana na Mungu. Usishikamane na mkono wa mshirika wako. Akitoa mkono wake utachanganyikiwa. Amtumainia mwanadamu amelaniwa. Shikamana na mkono wa Mungu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu shikamana na mkono wa Mungu. Mungu aliyekuita, Mungu aliyekupa wito, Mungu aliyekupa mafuta, Mungu aliyekupa maono. Everything you can get. Haleluya. Kila kitu utapata. Nilio na mkofi sana. Kakuta mtumishi wa Mungu moja na lio nasema. Kuna mtumishi moja kafanya mkutano hapa. Washirika wangu wenye nguvu walikuwa watano wenye nguvu wakaondoka.
nikamwambia ameondoka. Roho wa Mungu yani nikafanya kuchana. Kanambia mtumishi wa Mungu jaelewa nilichosema tulipoanza mazungumzo yangu. Nikamwambia nimekuelewa sana. Nikamwambia baba, aliyekuita ni Mungu. Wale watu waliletwa na Mungu waje wapate neema ulionayo wewe. Amen. Wao hawana kitu cha kukusaidia. Mm. Wewe mtumishi ndio una neema ya kuwasaidia wao. Ndio unayewafundisha, ndio unayewelekeza, ndio unayewabariki, unayetamka neno la baraka. Kwa hiyo wao hawana kitu cha kukusaidia isipokuwa shikamana na yule aliyekutuma. Amen. Nikamwambia nataka nikwambie kitu. Walikuwa wanastawi na wamechangamka kupitia neema na upako ulio. Kwa hiyo kama akisema kwamba yeye pasipo yeye wewe huwezi kufanya huduma ni mwongo. Wewe ni kweli? Ndiye Mungu ndio anasema hivyo. Umeambiwa neno amini neno la Bwana uthibitike. Amini mtumishi, neno la mtumishi uweze kufanikiwa, sio neno la mshirika uweze kufanikiwa. Amen. Sio neno la mshirika uweze kufanikiwa. No. Mtumishi elewa neno. Nikamwambia sikiliza baba. Wewe simama na Mungu. Mungu aliyekuita sasa ndio Mungu anataka afanye. Roho Mungu akanambia huyu mtu aliacha kuomba, aliacha kumtafuta, alikuwa amekamatana wale vijana watano ambao anasema na unaomba. Alafu nadhani hata anakanambia, nikamwambia sadaka ilikuwa shilingi ngapi? Nasema mmoja alikuwa anatoa 10,000, zaka 10,000 mara 20,000. Nikamwambia baba hata kama alikuwa anatoa milioni kila Jumapili. Nikamwambia bado Mungu ana utajiri mkubwa sana na nataka ajitukuze kwao. Nataka nikuombe Mungu atakufungulia milango, atakufanikisha. Alafu sasa fanya huduma na Mungu anaongeza neema kwako. Kitu ambacho Mungu alikuwa anataka afanye, unajua ilikuwa ni nini? Mungu alikuwa anaongeza neema juu ya yule mtumishi. Mungu akaanza kumtumia, watu wakaanza kuja kanisani. Mungu akaanza kumtumia kwa ishara ya miujiza. Watu wakaanza kuleta sadaka za shukrani na kumbariki yule mtumishi. Akafanikiwa baada kama mwaka. Kuna miaka miwili alinitumia ujumbe. Hata karibuni akanitumia picha. Akanambia mtumishi, jana naambia mtumishi, naomba weka picha yangu angalau shikamani kwenye tangazo lolote la semina yako, uweke picha yangu ikae na yako. Nahitaji nipokee upako wako mtumishi. Weka tu picha yangu hata kama sitahudumu na wewe. Naomba weka tu picha yangu. Yaani itokee tu niko na mtumishi wangu. Nataka nikwambie kwamba wakati mwingine hakuna kitu ambacho huwa kinapumbaza na kinachanganya watu kama kushikamana na watu wenye mwili. Kushikamana na watu unazuia Mungu afanye kazi yake. Mwache Mungu ashikamane na wewe. Mwache Mungu afanye kazi yake. Mwache Mungu ajitukuze katika maisha yake. Yule akijifanya baba mdogo bila wewe huwezi. Mungu mwambie sasa, Mungu ninakuweka kwenye nafasi yako. Moyo wangu nakuweka kwenye nafasi yako. Katika maisha yangu nakuweka Mungu kwenye nafasi yangu. Najua wewe ndio utakayenivusha. Yaani mwambie lugha ya kunyooka. Najua wewe ndio unanivusha. Na kwa nini wewe ndio unanipa jina la sifa? Na mimi wewe ndio kila kitu kwa mtambua nafasi yake na mwambie wewe simama fanya. Na utashangaa atakavyo mguruma kama simba. Na utashangaa atakavyo kubomolea malango yote aliyokuwa amefunga yanafunguliwa. Utashangaa makuta yote aliyokuwa mbele yako yanabomolewa. Utashangaa urafiki unajengewa urafiki wa hela. Urafiki na watu wapya wenye nia nzuri na wewe. Urafiki mzuri na watu wenye baraka na wewe. Haleluya. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe. Kiwingu kiondoke mbele yako. Amina. Kiwingu kiondoke mbele yako. Amina. Amtegemea wanadamu ame? Laaniwa. Wengi wamechanganyikiwa tu kwa sababu mama mdogo ameniambia hivi, shangazi ameniambia hivi, hivi ameniambia hivi. Kwa umri wako. Hebu mweke shangazi pembeni. Amen. Amina. Hebu mweke binamu pembeni. Amen. Hebu mwambie Yesu nakuweka wewe mbele yako. Amen. Nashikamana na wewe nishike mkono. Amen. Leo amesema katika Isaya 45 kwamba nitakushika mkono wangu na atatisha mataifa mbele yako na wafalme watatisha, atakufungulia milango. Na anapofungua kuna mtu ambaye anaweza kufunga? Uzuri wa Mungu anapofungua milango yeye, hakuna kitu kitasema eti kinasimama mbele. Yeye anakwambia nakufungia mlango wako. Hakuna wewe, kuna wewe, kuna wewe. Wewe elewa haya. Elewa haya ninayokuzungumzia. Elewa haya ninayokuzungumzia. Elewa haya ninayokuzungumzia. Hakuna mtu anasema anapanda juu. Maana baraka zake zinapokuja kutoka juu, kwanza ving'ora vya mbinguni vinatangulia. Haleluya. Vinatangulia. Vinatangulia. Kabla ya vitu kuja, njia inasawazishwa. Jamani nakwambia atatangulia mbele yako, atasawazisha mahali palipo pauza. Yaani maneno mabaya uliyotamkiwa na yatoa. Yaani hata maokoko usoni anayatoa. Makunyanzi usoni anayatoa. Haleluya. Oh, nakamya kaminga tanosha ni maana ikopo usoni, uso unang'arishwa. Upako wa Bwana unatengeneza uso wako. Unatengeneza jina lako kwanza. Haleluya.
yaliyokuwa mifukoni yanafukuzwa. Mapepo aliyekuwa wapi kwenye milango nyumba yako waliyaweka siku yanaondolewa. Mapepo aliyetuma kwenye tuma yanaondolewa. Mapepo aliyetuma kumiliki viuno yanaondolewa. Mapepo aliyekamata mikono yako yanaondolewa. Yanaambiwa sasa baraka za kiungu zilizokusudiwa zinakuja kwenye mikono yako. Zinakuja kwenye mikono yako. Lazima usafishwe, lazima utakaswe. Mahali palipo paruswa lazima patengenezwe. Haleluya. Patengenezwe. Palainishwe. Amen. Vumbi liondoke. Amen. Utembee sasa mafua ya ovyo ovyo yanakomeshwa. Amen. Vihoma vya ovyo ovyo vinaondoka. Amen. Vitaito vya ovyo ovyo vinaondoka. Amen. Amina. Tuongee ujumbe wa kweli. Amen. Neno hili likitua moyoni linahabarisha moyo. Huyo ameshashikwa mkono na Bwana ameshavushwa. Amen. Unashangaa moyo unapokea kwanza ile amani yake. Amen. Ndio maana wakati unapoondoa unasema, yaani mtumishi anajisikia mwepesi. Yaani kuna kitu kimetua moyoni mwangu. Amen. Kikatangaza mwili kurelease kuachiliwa. Amen. Alafu baraka za Bwana zinapokuja, yaani zina nguvu ya Mungu inatangulia kukuweka sawa. Amen. Kufungua milango na sawazisha mama wale palipo paruzwa kila kitu kanawekwa sawa. Alafu naambiwa sasa mama anakuja. Kabla yale yaliyokusudiwa makubwa kuja, lazima njia tengenezwe. Kwa maana hata katika Isaya anaambia tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Haleluya. Bwana anapita, mheshimiwa anapita. Huu ni wakati wa Bwana kukuvusha. Amen. Hakuna kitu kitakachokuzuia. Hakuna mimi nakwambia amini nguvu ya Mungu. Amen. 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 Amini nguvu ya Mungu. Haleluya. Amini nguvu ya Mungu. Haleluya. Mimi nakwambia kuanzia sasa hema kwa shukrani. Amen. Hema kwa shukrani. Amen. Mataifa yametishwa mbele yako. Wafalme wametishwa mbele yako. Vitu vyote vimetishwa mbele yako. Ila sasa wewe shikamana na nani? Na Bwana. Acha kubebana bebana. Na kina shangazi na kina majuma na kina shangazi na kina Kristina na kina nani? Ah, shikamana na Mungu. Amen. Alafu acha tabia kujivunia. Wengine pia walipigwa magoli kwa namna hii. Unajivunia utajiri wa mjomba wako, wa shangazi yako, wa jirani yako. Na kuonye. Usiwe na tabia kujivunia utajiri wa mdogo wako. Amen. Usiwe na tabia kujivunia utajiri wa shangazi yako. Ufanye kazi unasema shangazi yangu ni tajiri. Yaani jirani yangu ni tajiri wewe. Unaona raha kula makombe jirani yako. Unaona raha kula makombe shangazi yako. Unaona raha kula makombe mdogo wako. Mungu anataka kubariki wewe. Ule chakula fresh, uvae mavazi mazuri, ulale una hela yako, ulale una akaunti yako na akiba yako.